Just to get to the spring, every kind of animal is there, especially the elephant. Hapo zamani, miaka ya 80, huku kulikuwa na vichaka vingi. Nilikuwa nakata makaa, kulipia watoto shule, na hata pia kwa chakula. Lakini kwa sasa, area yote, vile unavyoona, hakuna miti. Na kama mboga ni tu, sasa, tutafanya nini? This community of ours, which is the most nearest community to the spring, which is Sukuta. But the people from the other community called Sirata and the Karashira, who are a little bit far, they are still to come and fetch water for the human being and the livestock also. Even if you get 5 liters, 3 liters, so we have to share. We don't want anybody to go back without water. Wewe unasema nini? Mvua ilikuwa mingi, chakula kingi, ukulima ilikuwa imeimarika. Lakini kwa sasa bwana, tunalima, mvua hakuna. Mimea inakauka. Sasa ile imekauka kabisa, ndio mvua nayo inakuja. Sasa jameni, njeona mgali. You can use the troughs. Even if there are few and the wells, and we left the other part to be used by our wild animals. Rafiki yangu Baru. Leo chakula leo ni kitamu. Chakula leo ni kitamu sana. Hata nimefurahia. Inanifanya hata niwe kijana. Leo ndio ilikuwa wakati yetu ya kurudisha makao yetu yaliyoshukuliwa. That year of 2007. It was really a big drought. Which had finished even most of people's cattle. The causes of that is just it comes from the changes of the weather maybe. But in our community we don't know what is going on. We are really surprised what is going on. Sikizeni, sikizeni hapa. Wakati niliwaambia dunia ni kama mpira. Ni pia tu ukikanyanga makaa moto, na ukichomeka mguu, hata mwili yote inasikia nini? Inashika moto. Inasikia uchungu. Kuna kakitu nimeelewa. Na hii ndiyo sababu kweli. Hata ile mvua kubwa tulikuwa tunatarajia hii mwaka, haikukuja bwana. When the climate changes, maybe it will be a problem because people also will be keeping on multiplying. As people multiply or people from the other place come, it will be difficult. 3 years ago, there was a big fight between the two communities, the Samburu and the Pokot. As somebody get poor there in their community, they come and they try to raid some cattle or sheep and go and take them for themselves. Sasa mnaona hiyo? Hiyo sasa inatuelezea kwamba lazima tujipange kwa maneno yetu ya baadaye ili tuache kukorofishana baina yangu mimi na wewe ama jirani yako. The weather is not as before. So as they rear their livestock, they will reduce their number. They decided that every community or every family, let us say if you have 100 cattle, maybe you minimize them or selling and keep your money in the bank. Unajua? Mimi niko na mpango mwingine siku hizi. Unajua tunafanya nini? Siku hizi tunatuliza, tukituliza, unajua unagawa nyama kwa
cha? Chaji. Ndio yose kuitwa cha mali ya kuli? Kulisha. Sasa unachagua mali ya kiangazi na mali ya wakati wa mvua? Mvua. Mvua. Ama nyinyi mnaonaje hiyo? Atatambia. Na mimi naye ninawaza hapo. Tuache kukaa kama panga. Panga ni pande moja. Pande moja. Panga ni pande moja. Mimi nilikuwa naona mzuri tukifuga kuku. Alafu tulime ile ingine naito suguroi, ile andawa. Si maiza itakuwa afadhali ama niyaje. Itakuwa mje. Sasa, fanyeni hivi, hiyo mpango yote, pia sisi muzituashe ije. Hata hiyo mpango, yetu sisi wote, na pia watoto wetu. Tupa matunda na mawaza kujenga, ila tupa vitabu na majani ya ng'ombe, mvua na maji zitakosekana.